Polisi wamewapiga risasi na kuwaua washukiwa saba wa ujambazi katika kampuni moja eneo la viwandani hapa jijini Nairobi. Maafisa hawa wa polisi wanasema kwamba washukiwa walikuwa na lengo la kuiba mitungi ya gesi kwenye kiwanda hicho, lakini njama yao ikatibuliwa. Maafisa wakuu wa usalama katika eneo la tukio wanasema walipata bastola na silaha nyingine hatari. Washukiwa wengine wanne wametiwa mbaroni. Today at around 2100 towers, there has been a robbery in this industry where gangsters armed with firearms and crude weapons stormed into this place. They confronted the workers who are here, the watchmen. They tied them, they put them somewhere. Then they started loading a truck, which had cases into another truck. We have a number of fatalities as a result of a shootout and the recovery of a firearm and some crude weapons. The gangsters that are there, there were about 10. We have managed to arrest 4 of them.